Ati mnaenda wapi nyinyi? Mnaenda kusample street food. Nini mnabishania hapo? Oh, hey, whoa. Bepora gentlemen. These are the little gentlemen we have in Kenya. Gentlemen wako wapi? Babu, naangusha hapo ndio nikubadilishe. Oh. Tena ruka? Suvalie nimekuwekea vizuri. Well, let's see. Let us go sample their street food. Nasikia milienda wapi? Kuko bedroom. Twende. Ati tunafanya nini? Finally we are out. We are out from the apartment. Yes. Adi? Wameshikana. Oh. Kwani na ticket. Unaongea ujinga juu ya video. Yule anaongea ufala juu ya bidhaa. Nani? Anasema nini? Anasema nini? Chukulia bidhaa hapa. Ama hataki kuonekana anafanya nini? Akipata mtu kwa kombi. Usimwambie pole. Nini ya YouTube? Niweke tomato hapo, nimeweka pilipili. Ni hapa mtalipa. Sijui. Ni 60. ulijulia wapi? Sini ngapi? Smoky ni vati. So ni 60. Pole pole. Jamaa muuze chapo moto kwa nini? Muuze chapo moto. Ametoka jiko alafu ziko na carrot. Nimesikia carrot huko ndani. Hai, KBS. Wewe. That's spot. Nirudi pale kwa Expo. Msichana huyu. Unataka Expo? Huyu anakula sana. Unataka kumwendea? Yes, nataka Expo. Iko wapi pale? Unafika huko chini. Mimi Kakula wabrenda. Sema hizi na hizi shakati. Chapati zinaanza aje? Hizo zinatoka.
video. Mzee wa familia hata utoshei kwa video. Sasa utakuja kwenyewe. Utoshei kwa picha. Kama ni kwa video. Mbona unasilia chapo? Anaisha kagarika hako na ngoma. Umepika mara 50. Twende. Hata hiyo. Siaru hood. Zile ziko pale za 150. 150. Ni ngapi? Hapo ndio mali tunaenda. Hapo kwa kabuchari aka. Kabuchari aka. Nakwambia kanaitwa sijui buchari kanani ako. Nakwambia kana kwanga na meturas. Wacha tuende hapo muone. Sasa mnaenda wapi? Sawa, leo tukabai waters. Ama madaka kukata waters. Jambo wala wajenga wameenda kuomba maji. Na hapa ya power purified water. Hapo ndani kunywa kama maji. Kateremka kidogo, kateremka chakula kidogo sasa. Sasa angalie hii bagi. Unaona wazimu. Meanwhile, hapo kwa Japawa unatoka unakuja hivi kwa mtu wangu ni pale. Hapo ndio tunaenda. Saa hii inakwambia vituko, acha si vituko. Hapo dad's choice. Ngoja mtaona. Yes, wait and see. Meanwhile, kuna watu wako hapa wanabagini mpaka maji hawa. Wacha wamalize kubagini maji turudi. Sawa? Kaidoi. After kubagini maji wametoka na kachupa ka maji yao. Waona. Yeah. Hata nyinyi mbona amuta ni kubageni, mmeamua kubageni sasa kabla ya kuuziwa ngapi 50 muuziwe 40. Eh? Tembea hii barabara ushibe. Nimekwambia wani unashiba vibaya sana. Kwani ampatiwi maji? Ndio hiyo maji ya fote hawajajaziwa chupa. Ona maji ya fote. Kuna kuku iko mimi nikatie 50-50. Yangu uchanganye kila kitu mpaka ijae 50. Exactly. Hatutaenda sana. Basi lakini nataka uchanganye mpaka tujae 50. Mimi nikatie tu hiyo kuku. Hii mahindi inaingia 60 na 50. Sasa hii kuku ni 50-50. Kamoja. Mahindi ya kuku. Na mbona kuna mara leo? Hizo zote zilikuwa. Hiyo ni ya kuku. Na hiyo waliogobeka hapo. Ile ingia hivyo 50. Sawa. Make it two. Sawa, weka hivyo, nitengeneze hiyo kwanza. Hivyo. Tengeneza hiyo kwanza alafu tengeneze ingine. We. Unatonya sana.
Inafaa ka ugali. Imeiva sana, yani imeiva. Hiyo kuku ukikula iko hivyo inameuka haraka haraka. Hii ni sosi ya. Kochojo. Hii nini imewekwa? Nirushie kwa sahani basi hivyo. Hapo ni kasosi. Bumbu sauce. Hapana. Bumbu sauce ni ya ito vipi? Hii ni yetu ya hii kampuni. Sasa huyu na yeye sijui tutamwekea nini? Kakuku. Anataka kakuku. Kuku Huyu anataka kama hii. Tena kazi. Na uweke kingine kama haka. Kabaliongo na kanini? Kagizard. Agiza. Msikia kuna utamu mwele katikati ya Next one mtu anaweza shiba na 300. Marinate ama? Marinate mchinja tatu. Marinate. hiyo ndio kumarinate eh? Ana marinate. Hiyo wanda kimarinate anakwambia hawa ndio ndio. Hapo kakuku anataka ugali. Leo hii kampuni inakuanga ya nini? Ya stima? Hapana, ni ya gari. Ya gari ya stima. Kampuni gani? Hii. Hii gari. Hiyo ni Uber. Ni Uber ya stima. Wewe wacha. Sasa ndio mimi nasemanga betri. What's happening? What's happening? Eh? What's happening? Eh? Kuja basi tukakule. Sawa. Acha nimalize. Wanajeshi ndio hawa na chakula ndio hiki. Wacha nikuonesha tunaenda. Hapa tuvemelezi. Kwani kuku ilikuja? Hebu. Sasa ni nini? Yala sikuwa nataka kula kubwa. Nataka kusikia vile naoya. Sasa stima ikipotea, hii gari itachajwa tu. Hiyo gari hata inaendanga na speed ya 20. Yaani acha. Mzungu kate. Hebu nitushie kisu hapa kidogo. Kama hajapika sawa. Hapo au baki. Ha? Haikitu ni tamu. Atrana sasa pesa kama ndio hiyo tutaonyesha. Kula pole pole madam. Mimi wale tuko na maji ya kuteremsha hapa, tumenunua maji lita 2. Wewe umeboka. Turo nivunjie hiyo. Ama utakula peke yako? Peke yangu. Si basi mimi unichukulia kama unakula peke yako. Nimebaki na asante. Meanwhile, watu wako huku. Wanako kulaki kiberi.
hata na madawa. Nini? Ati Josma? Justin? Josma? Naye mwingine anaitwa Mark ama Mazeka. Jane majina. Wanaitwa Mbona si Joseph na Mary? ama Joseph. Na Mary. Mary. Na Joseph. Joseph. Sasa ni Joseph mgani? Joseph. Joseph huko ama Joseph huko? Joseph. Okay, we are chilling now to this. Okay. Watu ambao hata kukaa kama hawajashikana ni kazi. Wewe watu ungenunulia mahindi, ungenunulia mahindi choma. Hii mahindi ni bambi. Kabe. Hii ni lami hii. Wewe MCA wa huku ni nani sasa baba? Mtu anaweza kuingia kwa barabara kanyangwe na magari. We are out and about on the roads. Yeah. So if you know where we are.